Jana siku nataka kupeleka mziki na ile kwanza nikafanya usafi. Nikakuta jamaa kaamia ile nyumba. Nikaona hii. Nikakaa nyumbani fye. Nikaenda chaduru, nikaomba chumba hapo jirani. Chawala kanionyesha. Nikaenda mama anahitaji kile nyumba yako ile. Nitalipa, haina shida tena nitakuwa nimepata mtu vizuri. Kwenye hicho kiwanja tunapita ile nyumba iliyojengwa juzi. Mlango mbele bila msingi. Nikaenda hapo tukakubaliana. Nikaandika na barua zangu na kila kitu nikaleta na kwa mwenyekiti. Zikapigwa saini go ahead. Aliamini tuende kufanya usafi. Ndio sasa na haiwezekani. Mwanangu kasema anahamia kesho. Niambie sasa. Pale pale kama Mungu na ijulikane. Kama wewe ni Mungu nikarudi sasa kwa mzee. Bwana ile barua imekuwa ni fiti nini? Pale mashia sema mimi nimekuwa ikambe sasa. Ili pagare vipi? Naona pale kuna choo. Nataka nibeweze utaweza dogo. Mungu sio kikaone kambe haina shida. Mungu anitegemea. Mfadhili wangu kana mfadhili mimi na mke wangu. Ni wafadhili wakuu, wale huduma kubwa duniani. Naona akasema kwa kanisa hili mbele sisi tunazo mfadhili sisi. Tulia. Ikaja saa 9 leo. Eh, nataka mtu anataka kuja kodi baada ya kufunika. Tukagombania hapo. Tukalianzishia hapo nje. Kwambi? Kwambinde. Kwambi? Kulinda kile ambacho Mungu. Yaani jamani kufuatia na badilishia. Unaona? Nilipokaa sasa ndo akaanza kusema hawezi kutoboa. Yaani kule eneo hili lina warangi hawezi kupita. Ile ngoma ile anga awe anajua. Kuna sloga ni hapa anasema